Na mtazamaji, karibu katika jicho letu mikoani. Kundi la wakulima na wafugaji limevamia mto Tobohora na kusababisha uharibifu wa kingo zake na kujaza tope na vinyesi vya mifugo. Hatua hii inatishia kutoweka kwa mto huo ambao ni tegemeo la watu zaidi ya 1040 wilaya Serengeti mkoani Mara na wanyamapori katika hifadhi za taifa na Serengeti. Katika taarifa juu ya hali ya mazingira katika mto huo, mwenyekiti wa bodi ya watumiaji wa maji ya mto huo Lameki Nyasagati amesisitiza kuwa tayari amewasiliana na serikali juu ya azma ya kuondolewa wale wote waliovamia mto huo kuanzia mwezi ujao. Mto Tobohora ni miongoni mwa mito kadhaa inayoingiza maji katika mto Mara unaotegemewa na nchi mbili za Tanzania na Kenya katika uhifadhi wa ikolojia ya wanyamapori na matumizi ya kibinadamu. Hivi karibuni makundi ya mifugo na binadamu walivamia kingo za mto huo na kuanzisha makazi na kilimo, hatua inayotishia kutoweka kwake na kuathiri wanyamapori katika hifadhi ya Serengeti. Lakini madhara ni makubwa sana, kwa sababu unapolima kando kando ya mto, mchanga ule unazolewa na unaenda kuingizwa kwenye mto, ule mto kina chake kinaziba. Kutokana na hali hiyo, bodi ya watumia maji ya mto huo imeketi na kuamua kutumia sheria za mazingira ili kuwaondoa wavamizi wote kwa maslahi ya taifa. Tunahitaji sasa kuanza kuondoa watu wanaolima kwenye kingo za mito na kwenye vyanzo vya maji kwa kutumia sheria zote mama. Kuna sheria ya mazingira namba 20 ya mwaka 2004. Kwa upande wa wadau wa uhifadhi wa mto huo WWF, wao wanaliona swala hilo ni muhimu wakati huu kutokana na kuwepo kwa tishio la kutoweka mto huo siku za usoni. Na sisi kama WWF tunaunga mkono juhudi hizo na tunahamasisha wanajamii waelewe hivyo kwamba vyanzo vya maji ni muhimu, vitunzwe kwa ajili ya vizazi vyetu hivi na vizazi vijavyo. Je, wakazi wa maeneo yaliyo jirani na mto huo wana kauli gani juu ya kuwaondosha wavamizi hao? Wasikatakata miti, maana wakikatakata miti, yani hiyo mto Tobohora utaharibika. Jumuiya ya watumiaji maji imeamua kwa makusudi kuanzia mwezi ujao huenda ikaanza kuchukua hatua kwa wale. Namshukrani Sadiki Hunga kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, nitarejea hivi punde kukujuza habari za biashara na uchumi. Endelea kuwa nasi.